Maisha yangu imekwenda viral. Shetani haniwezi. Yeah, I am a defender. Ini new agenda. Watu wangu, how will it be? Meski yongome aros muhando. Elio mama amechachusha. Amesema maisha yake imeenda viral. Eh? Na shetani hamwezi. Yongome imenijenga leo Friday. Friday the 13th. Ini John Duty experience kwenye life Majuu. Ukoaje mtu wangu? Harif. Kuna soili restaurant flani hapo ya wa Kenya. Iko mali mtai na jita New Jersey. Buddha. Sema Friday the 13th. Unasikia 411 ya mtani na liaje. Ati hapo, sasa, Wakenya wengi na kogwa metamani vitu za mtani. Wachana story za Keroma. Pia maji. Kama you be there, if you never know, Taska iko mtani. Taska, baridi. Eh, ile ya Kenya mzuri. Iko Majuu, ishafika Majuu. Eh. Ukienda baesa za Wakenya, utapata Taska. Guess pale Taska wana wakinda do ngapi Buddha leo Friday the 13th. Watu wanapiga sherehe pale. Eh? 411 zinafikia Life Majuu Studios kusema ati pale ati Taska ni $13. Moja Buddha. Moja. Ah, nyi mkule vako. Wacha hiyo Taska ikae. Unajua mtu wangu six pack ni do ngapi? Six pack ya... Wacha ni siba advertise stay ya hapa. Lakini six pack tu ya mabaya ya bia za Majuu ni 12, between 10 and $12. Maybe give and take, kama unakunywa vitu expensive, tuseme $15 ikienda sana. Zile street expensive kaa California. So $6. Eh? $6. No, hold on. $12 ndio six pack. Na wewe, na ukenya yako ufalo, umekuja hapa juzi, hatu ujashika pesa ya maana. Umekuja hapa umepata watu wa Amerika huku, watu walizaliwa na dola. Watu waliishi kuona dola, wewe umeona dola 2 years, 3 years, 5 years ago. Na kimbele yako unaenda unakunywa Taska ya 13 dollars. Taska jamo. Kwani umechizi? Achili kuchocha man. Na wewe mwenye hiyo baesa unauzia wa Kenya atira Taska moja $13. He. Wacha niache kulia sana lakini ile tume nice ni. Kwa unafika beni sawa. Kwa unafika bei na una uwezo. Haina mano. Haina mano kumaanisha wewe ndio ulewe kidogo, labda upige bia ka 6. Bia 6 hivi jipe hiyo ni 18. Eh Buddha. 13 times 6. Wewe kunywa do ngapi? Ukiamua kukunywa hiyo design. Eh, umekunywa karibu sonei. Hold on. 10 times 6. Hiyo ni 60. Eh, usimnisaidie madhafu. Go, oh. Yonu kuniambi ukunyo bia sito, umekunyo karibu za hukumi ya Kenya. Sawa, kuna fika beni, sawa. Lakini point ni hii. Imagine huku Majuu kuna Mkenya mezoa kupiga Taska. Kila weekendi, na nakunyua Taska moja na $13. Umjama mpetu average ya 13, Taska 5 kila weekendi. 13 times 5 yoni 15, 1 times guy. Ni mtu anakunyoga baby Taska kama za $60 kila weekend. In short anakunyoa tu Taska 5 na 6. Huyu mtu akikuja Kenya zi atachafua. Atachachisha. Utakuwa unasikia wewe. Pewa kwa bili yangu atabaesa mzima. Huyu jamaa atashikia baesa mzima btei. Kwa ji mindset yake sio uzuri ya Majuni. Ukishafika Majuu mindset yako ikianza kufikiria na dola. Buddha, ukienda Kenya inakuwaga walkover, inakuwaga ni kuswipe tu, ni kupeana, juwewe, Kenya timsi anatoa na ball sana, anatoa madhao, na huku thao ni $10. So kama mindset yako isha ingia kwa dola vizuri, ukifika mtaani si unachachisha, juu sasa wewe ushazoea kukula pizza, sasa nikisema niingie mleti ni ode pizza 2 feet, unasikio pizza ni $17-$18. Nimelalisha hivi $17 haraka, alafu unaenda Kenya unaambiwa ati yo, atukitoa dhao watu 10 wameshiba. So huyu jamaa amezoea kukunywa Taska ya $13. Niambia pale aende 1824 atakunywa Taska ngapi? Haya madama atashikia tu ngapi Taska? Life Majuu. Si mmeni nice. Unakunywa Taska ya $13 jamo hivi. Sasa six pack ni $12. Haina ngori, yenyewe watu waliomoka hii mtaa. Anyway, inshallah, hizo ndo update 411 za Life Majuu leo kwa weekend. Niko na video nyingine moto, ina come, stay tuned, inshallah.